Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza optimize programu yako ya Adobe After Effects ili uweze kuedit kwa urahisi na kwa ufasaha zaidi. Kama tunavyofahamu watu wengi kwamba Adobe After Effects ni programu ambayo inatumia rasilimali nyingi sana za kompyuta yako, nikimaanisha processor pamoja na RAM. Kitu ambacho kinafanya sometimes unapo edit inakuwa ina scratch, yani kwama, na sometimes sauti inakuwa ina slow down kiasi kwamba inakuwa inasikika kama sio kiumbe wa kawaida. Kwa hiyo video hii itakuonyesha ni jinsi gani baadhi ya vitu unavyoweza kuvifanya vikasaidia Adobe After Effects isitumie nguvu nyingi sana katika kuedit unavyotumia kompyuta yako, na iweze kukusaidia kuedit kwa ufasaha na kwa ufanisi zaidi, kwa sababu programu inapokuwa inafanya kazi kwa wepesi zaidi ndivyo inavyomfanya designer aweze kuwa mbunifu na mtaalamu zaidi katika swala zima la graphics design. Na vitu nitakavyovizungumza leo ni vitu ambavyo mtu yoyote mwenye kompyuta yoyote inaweza ikamfanya aweze kuachieve vitu hivi. Kwangu mimi matokeo utakayopata hata fanana na mimi, nikimaanisha kwamba kama speed na ufanisi havitaendana na kompyuta unayotumia. Ila kiufupi katika tutorial yangu ya leo nitaonyesha jinsi gani unaweza optimize kwa kutumia desktop ambayo naitumia, ambayo desktop hiyo ina vigezo kama unavyoviona hapo kwenye screen, ambapo inatumia processor ya Xeon ambayo ukubwa wake ni sawasawa na Core i7, lakini pia ina RAM GB 32, pia inatumia SSD 256 pamoja na 2 TB za storage za kawaida ambazo pia zina speed kubwa. Kwa hiyo natumaini utapata matokeo pengine zaidi ya kwangu au chini ya kwangu, inategemea na configuration, yani setting, yani kompyuta yako jinsi ina uwezo gani, nikimaanisha kwenye swala zima la processor, hard drive pamoja na RAM. Kwa hiyo nitakupeleka moja kwa moja kwenye kompyuta yangu na nitaanza kukuonyesha kipengele hadi kipengele. Tupo kwenye Adobe After Effects na muonekano wake unaweza ukatofautiana kidogo kutokana na toleo unalotumia au unafanya kazi katika modi ya aina gani, yani layout ya aina gani. Mimi natumia sana kwenye small screen, lakini pia na share unaweza kutumia katika standard. Kwa hiyo ukishaifungua hakikisha umeswitch kwenye hizi modi mojawapo, yani layout mojawapo, ambako ukiklik hapo unaweza ukaona, unaweza ukachagua all panel, animation, essential, classic na vitu vingine. So mimi nitafanya hivi. Kwanza hakikisha hii panel zote ambazo uzitumia unaziclose ili Adobe After Effects yake iwe smooth na uweze kuona vitu ambavyo vinahusiana tu na kazi zako. Kwa nita close panel preview naitumia sana, effects and preset naitumia. Umeona kama hivyo unaweza kuona. Kwenye sehemu ya alignment naitumia, paragraph naitumia, character naitumia. Lakini kama kuna kitu nataka nikiadi, basi nitaenda kwenye view. Nikishaenda kwenye view nitaenda kwenye window, afu nitahakikisha kama nataka effect control nitatia tiki hapo, maana yake itakuja. Kama nahitaji panel yoyote, labda kitu kama progress au library au essential graphics nahitaji, basi nitatia tiki hapa, itatokea. Lakini mimi binafsi naona hivi hapa inafanya kazi. Hiyo ni step ya kwanza. Step ya pili, hakikisha kazi zako zote unavyofanya rendering, unavyo export zinakuwa zinaenda kwenye drive ambayo ni SSD au yenye speed kubwa. Unapo select SSD au drive yenye speed, mimi nashauri sana SSD kwa sababu inakuwa na speed sana kwenye swala zima la kufanya rendering. Kwa hiyo nitaenda kwenye file, nitaenda edit, kisha nenda kwenye edit, nitaenda kwenye sehemu inaitwa preference, nitaanza kwanza general. Ukishaenda general, kila kitu utaangalia hapa jinsi kilivyo kiko sawa. Utaenda kwenye preview. Kwenye preview sehemu ambayo ni muhimu sana ni sehemu iliyoandikwa adaptive resolution. Ukishaenda kwenye adaptive resolution, hakikisha unaweka namba ambayo ni ndogo zaidi kuliko nyingine kadri unavyoweza. Najua wengi kompyuta zao zinaishiaga kwenye 8, lakini hakikisha umeshuka chini kabisa, maana yake nusu, robo, 1/8, 1/16. Weka hivi. Maana yake nini? Utakapokuwa unafanya preview, basi kompyuta yako itajaribu kutengeneza resolution ndogo zaidi ya faster ili ifanye kazi zako za kupreview na kufanya editing ziwe faster zaidi. Kingine kwenye GPU information, kama unatumia una graphics card mfano za Nvidia au Radeon, nadhani unaweza ukaona hapa. Hakikisha
ray tracing maker GPU, kwa sababu zinakuwa na speed graphics card, kwa sababu kazi yake inakuwa tu ni process vitu vya graphics. Lakini pia kwenye issue ya texture man, sina uhakika, sijui inafanyaje kazi, lakini hakikisha unaweka namba kadri nyingi unavyoweza wewe kutokana na uwezo wa graphics card yako. Umeona? Baada hapo weka okay. Umeona? Kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kuhakikisha kwenye zoom quality unaweka more accurate, maana yake unavyo zoom vitu itaifanya Adobe After Effects zoom faster na more accurate, maana yake iwe sahihi zaidi kuliko kuzoom kwa kujump au inavyo zoom inakuwa ina blurry vitu kama hivyo. Kwa hakikisha set more accurate. Pia hakikisha more accurate except cache preview, tia tiki hapo. Kingine composition utatia tiki. Najua wengi inakuwa hivi, lakini hakikisha umetia tiki, maana yake mute audio when preview is not real time. Maana yake nini? Maana yake unapo preview pale, unapo edit, hasa unapofanya vitu kama unacheza sana na audio. Kwa mfano unafanya lyrics video, mara nyingi sana unapo play audio inakuwa inakwaruza kiasi kwamba inakuwa nzito fulani. Kwa hiyo kufix hilo tatizo, mimi natiaga tiki mute audio when preview is not real time. Maana yake nini? Maana yake kama sauti na picha haviendani, basi itaimute kwanza audio usiweze kuisikia mpaka itakapokuwa imerenda afu ikatengeneza audio ambayo na video zikawa in real time, ndio utaweza kuisikia audio. Kwa hiyo mimi nimeona inakuwa vizuri hivyo, kwa hiyo utatia tiki hapo. Kwenye display kila kitu unaweza ukaweka kama kilivyo, hakuna kitu cha nani hii cha ajabu sana. Kwenye import settings hakikisha zipo kama hivi unavyoweza kuona. Cha msingi kingine cha kutia tiki ni hapa, enable hardware acceleration encoding required to restart. Hakikisha umetia tiki hapa. Maana yake nini? Maana yake unapo import video zako kwenye Adobe After Effects inajaribu kama kuzi optimize, kuziweka katika quality fulani ambapo utakapofanya editing ziwe zinaenda smooth. Alafu kwenye kurenda, basi pale ndo kompyuta yenyewe itatumia nguvu zake zote na kurenda kitu chenye quality, vitu kama hivyo. Umeona? Vingine utaacha kama vilivyo. Kwenye output hakuna kitu cha ajabu, utaacha kama vilivyo. Kwenye guide utaacha kama vilivyo. Sehemu nyingine ya muhimu ni sehemu ya media disk cache. Hii ni muhimu sana. Muhimu wake nini? Maana yake unapofanya kazi zako, unapo preview pale, Adobe After Effects inarenda temporary files ili uweze kupreview, inatengeneza video, inazirenda ghafla afu ziwepo kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hakikisha maximum disk cache unaweka kubwa zaidi kadri unavyoweza. Mimi nimeweka 2GB 20 kwa sababu drive naitumia almost inakaribia kujaa. Lakini njia nzuri ambayo nyingine, kwa mfano mimi naitumia kwenye PC yangu nyingine, ni kuhakikisha unakuwa na tunaita nini, partition. Hiyo partition unaitengeneza yenye speed, au hard disk yenye speed asasa za SSD ambazo utaifunga kwenye desktop yako iwe mahususi kwa ajili ya kufanya rendering. Inasaidia sana kufanya Adobe After Effects fanye kazi smooth, yani kwa ulaini na ufasaha zaidi. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kufix unaenda choose folder, ukishaenda choose folder basi una select drive ambayo ina speed sana ambazo ni SSD, vitu kama hivyo. Kingine hakikisha unaenda sehemu ya database, una choose folder ambapo napo uta choose folder ile ambayo ina speed kama mimi ninavyoweza kuona. Umeona? Kingine cha muhimu unabidi uende kwenye clean database and cache. Manake nini? Manake kila unapofungua project sometimes mafaili ya Adobe After Effects zile preview files zinakuwa ni nyingi sana, zinajazana kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo clean hapa manake nini? Manake utakapo clean, Adobe After Effects itakuwa inafanya kazi smooth zaidi kwa sababu haina taarifa nyingi sana ambazo inabidi zichambue, inachambua chache. Kwa hiyo ukiona Adobe After Effects inakuwa inalega iko slow, basi unaweza ukaklik hapa kuweza kuclear hizo files na hazina madhara, badala yake tu ita improve nani zako After Effects za kulani smooth. Kingine utatia tiki kwenye sehemu metadata, utatia tiki na hapo utatia tiki, maana yake vyote hivyo ni vitu ambavyo nimeona vinasaidia kufanya kazi kwenye Adobe After Effects vizuri. Kwenye video preview hakuna kitu cha ajabu kwa sababu
situmii screen zaidi ya moja, kwa hiyo naacha kama ilivyo. Kama unatumia screen zaidi ya moja, basi unaweza ukatia tiki hapa afu ukaenda ukasetup kwa vitu vingine vya kuendelea. Kwenye appearance, okay, unaweza ukafanya Adobe After Effects yako ikawa bright kama hivyo, kama kuna mtu ambaye ni matatizo ya macho, vitu vyeusi ni vizuri, lakini mimi kwangu mimi naona dark mode inakuwa ni vizuri zaidi kuliko nyingine. Umeona? Kingine kwenye new project utaweka hivyo new solid, utaacha hivyo hivyo. Kingine cha muhimu sana ni kwenye auto save. Kwenye auto save manake kila unapofanya kazi kwenye Adobe After Effects unabidi uset kwamba kila baada ya muda fulani project ijisave automatically. Kama tunavyofahamu designer tunakuwa na mambo mengi, tunajisahau wakati wa kuedit. Kwa hiyo ghafla project After Effects inaweza ka crash afu umefika mbali, umefanya kitu kikubwa, hauna backup. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo inakusaidia. Kwa mimi nimeset kwamba kila baada ya dakika 6 project ya Adobe After Effects ijisave. Na maximum nimeseti mara 100. Seti mara nyingi zaidi kadri unavyoweza, kwa sababu kwa wengine wana seti mara 3. Maana yake ni nitasave mara kwanza, mara pili, mara 3 itaanza ku replace au inaweza isisave kabisa kwa sababu imesema maximum ni mara 3. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hakikisha unashusha time na pia una usishushe zaidi chini ya 5 kwa sababu itakuwa inakukera kila mara ina load ina save. Kwa hiyo hakikisha una set namba ambayo kuanzia 5 na kuendelea, maana yake 5, 6, 7, 8, 9 na isizidi 10, inakuwa ni poa sana. Kingine kwenye memory inategemea sasa, lakini mimi binafsi ningetamani ningeweza kuishusha, ningetaka RAM zote zitumike kwenye program za Adobe hizi, lakini bahati mbaya uwezi, kwa sababu ukiseti hivi RAM yote ikawa inatumiwa na After Effects au Premiere Pro, maana yake hata hii program ya screen record isingeweza kufunguka. Kama ukifungua tu computer ina freeze. Kwa hiyo weka RAM ambayo ni ndogo. Kwa mfano kama computer yako ina RAM GB 8, unaweza ukasema kwamba 2 GB zitumike kwa software nyingine na 6 GB ndio itumike kwa ajili ya software za Adobe. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Vingine unaacha kama vilivyo. Audio set kama hivyo. Mfano mimi hapa natumia hiyo device class MME, lakini pia speaker natumia Focusrite, ni sound card ambayo naitumia. Umeona? Kwa hiyo siku nyingine ukiwa unafanya editing alafu unaona usikii, umeweka audio, umeweka beats lakini usikii kisikika kwenye program ya Adobe, basi sehemu ya kufix ni hii. Unaenda kwenye huku unachagua hardware moja moja mpaka utakapoisikia sauti yako. Kwenye audio output mapping nachagua hapo, lakini kila kitu kiko sawa, inategemea unatumia system gani. Vitu vingine huku na hivi havina muhimu sana. Kwa hiyo sehemu muhimu kwa kukumbushia, sehemu ambayo ni muhimu sana katika kufanya programu yako ya Adobe After Effects run smooth, yani iende vizuri, ni sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya preview, na sehemu ya pili ni sehemu ya input. Umeona? Sehemu ya 3 ni kwenye media and cache file. Sehemu ya 4 ni kwenye memory, auto save na audio hardware. Hizo sehemu muhimu sana za kufanya kazi. Kwa hiyo kama umefanya hivi, hakikisha ukishamaliza kuset una restart Adobe After Effects, maana yake una close na kuopen, alafu unafanya tena. Ukiona bado matokeo hayako sawa, basi hayakuridhisha au yamezidi kukuongezea matatizo kwenye Adobe After Effects, basi inawezekana kwa moja ama nyingine kompyuta yako ina settings zake ni slow sana, nikimaanisha kwenye RAM, processor na nani. Kwa hiyo unaweza ukajichanga na ukaangalia utafanya utaratibu gani uweze ku-upgrade kabisa kompyuta nyingine. Kingine ambacho ni muhimu sana katika kuset ili programu yako ya Adobe After Effects iweze ku-run smooth na ku-run zaidi ni kufanya hivi. Mara nyingi tunavyoanza kutumia Adobe After Effects inakuwa katika full resolution kama hivi. Umeona? Kwa hiyo unavyoanza kuplay kama hivi, manake inakuwa inabidi uwe na line ya kijani hapa iwe imenyooka, manake ina preview in real time. Kinyume cha hapo inabidi upunguze resolution. Sasa wengi wanasahau au wanachanganya kwamba unapo preview resolution unatakiwa uende kwenye sehemu andiko preview, kisha uende katika sehemu huku ambako
unaweza ukaona kila kitu katika swala zima la kupreview. Kwa hiyo angalia sehemu iliandikwa resolution. Hapa ndipo unapotakiwa ubadilishe resolution, uweke quarter au uweke full au uweke. Kuweka hapa inasaidia, lakini haiko in real time. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nimeona kwamba unavyoplay video unaona inakuwa kwama au audio inakuwa haiendi sawa. Hakikisha umeweka hapa quarter au umeweka half. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kupreview ambayo ni sahihi mtu kubadilishia resolution. Umeona? Lakini hapa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii ni resolution ya ukistop. Ninavyosema ukistop maana yake nini? Acha nikuonyeshe kitu. So hapa inaonyesha resolution ukiwa umeweka pause. Ukiwa umeweka pause, yani umestop video yako, ndio hapo inakuonyesha resolution ya hapa. Kwa mfano nikiweka quarter unaweza kaona kwa sababu nimeweka pause hivi. Kwa hiyo mfano nikiweka huku full, umeona, nikiplay inaonyesha full, umeona. Kwa hiyo tofauti ya resolution ya preview ya resolution ya huku na ya huku, tofauti yake ni kwamba unavoplay audio video yako au unavoedit animation yako, ukiona ina scratch, unavopunguza huku resolution haisaidii chochote. Inatakiwa upunguze resolution yako, upunguzie huku kwa kusema nataka iwe quarter. Maana yake nini? Maana yake kipindi una preview video yako ndipo itakaonyesha katika raw resolution. Utakavoweka pause itaonyesha in full resolution. Kwa hiyo hapo utakuwa umenipata kwamba resolution ya hapa ni tofauti ya huku. Kwa hiyo unavoedit video zako zikiwa zinakwama, usihangaike kubadilisha resolution hapa, kwa maana haisaidii chochote, itaendelea kuwa slow, kwa sababu hapa unapunguza resolution ya pale unapobonyeza stop animation yako isimame, ndio itakuonyesha hivi. So I hope utakuwa umejifunza vitu vingi katika video hii, lakini usisahau kunifollow katika social media platform zangu, na pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu, sababu kuna mengi sana ambayo utajifunza. Asante.